Hey, mambo vipi? Karibu sana. Tunaendelea na kujifunza Python programming language na bado tupo katika kipengele cha exceptions. Tayari katika video iliyopita tuliweza kupeana utangulizi, exception ni nini na kazi yake hasa inayofanya katika program ambazo tunakuwa tunatengeneza. So moja kwa moja wacha tuweze kuona kwa kupitia mfano ule ambao umepita katika video iliyopita, tuweze kutumia try and except kuweza kuondoa ile exception error ambayo inajitokeza. Tuliweza kutumia if condition kuweza kusolve ile issue, lakini wacha tutumie mfano ule kuweza kuoneshana try and except zinavyotumika, na baadaye tutakuja kupeana mfano mwingine nje ya huu ambao tuliweza kutumia katika video iliyopita. So moja kwa moja kitu ambacho nitakifanya, wacha niweze kuondoa hii if condition hapa na iweze kubakia vile vile ambavyo ilikuwa inatuletea exception error. So wacha tuweze kurun sasa hivi, kwa vile nimeondoa if condition ni kuonesha kile ambacho kinatokea. So clear screen, then wacha tuweze kurun hii programu yetu. So tarun, then enter a number, wacha tuingize 4, enter another number, tuingize 0, click enter, na tayari unaona imetuletea zero division error exceptions, ambao hii ndio jina la hiyo exception yetu, zero division error. Kwa sababu gani? Kwa sababu nambari tumeigawanya na 0. So kuweza kutumia try and except kuweza kusolve hii issue ni very simple. Clear screen, then tuje zetu katika kodi huku. Okay, kabla ya kuweza kuweka kile ambacho unataka programu yako iende kufanya, utaanza kwa kuweka try. Okay, so unaweza kuweka try hapa baada ya kuchukua data zako kutoka kwa user, au unaweza kuweka try kabla user hajaingiza data, manake zile data ambazo zitakuja kutoka kwa user tayari zimo ndani ya try pia nayo. So kuna njia hizo mbili, unaweza kuja huku juu kabisa ukaweka try kama hivi, na unakuwa unaweka colon, baadaye usisahau indentation. Hizi zote zinakuwemo ndani ya hii try. Okay, hizi ni kodi ambazo unahitaji kwenda kuzifanyia kazi, na ikitokea zimejitokeza exception error ambayo tutakayoiweka, basi iweze kutoa message kulingana na hiyo exception error iliyotokea. So unapotumia try ni lazima iwepo na except, na ndio maana unaona hapa kuna mstari rangi nyekundu ikionyesha error, na ukihover katika hiyo error hapo, ukiweka mouse yako, cursor yako, unaona unaandikiwa hapa syntax error expected except, okay, ama final block. Kwa lazima tuweke except block. So nitakuja mimi nje kabisa chini huku, nitaweka except simple, nayo tunaweka jina la ile exception yetu ambayo tunahitaji kuiweka. Kumbuka katika ile exception yetu jina lake ilikuwa ni zero division error. Kwa hiyo hapa ndio utaandika hilo jina la exception yako, zero division. Okay, tumekosea except C hapa. So 0 kwa sababu tayari ukiandika tu inajulikana, inakuja hapa VS Code inakuletea umemaanisha exception hii zero division error. So moja kwa moja utaandika tu na kukliki hapa kama hivi, then baada ya hapo utaweka colon bila kusahau, na kinachofuata humu kitakuja ndani ikiwa kimeachwa na indentation, ikimaanisha hii ni block ya except. So hapa utaandika message yako. Let's say tuandike message yetu ambayo message hii tutoe output tu ikimwambia cannot divide by 0. Simple. So tayari tutakuwa tumeweza kusolve ile error, exception error ambayo inakuwa inajitokeza kwa kuweza kugawanya na 0. Kwa hiyo itakuja programu yetu itarun na itaenda kufanya kitu kilichomo ndani ya try. Kwa kodi zote ambazo zimo ndani ya try ni zile kodi ambazo zinahitaji kufanya nazo kazi, lakini katika hizo kodi kileta error yoyote, pengine input iliyoingia sio sahihi na imeweza kusababisha error kulingana na logic zetu tuloweka, basi iweze kuja katika except na iweze kucheki, je, hiyo error iliyojitokeza katika try ni exception error hii ya zero division error, kwa sababu hizi ziko tofauti, na ikitokea exception uloweka katika hiyo programu yako sio ambayo imetokea, basi utaona inajitokeza error ile ambayo inatokea.
Tutakuja kufahamisha baadaye jinsi ya kuweka exception error moja tu ambayo itaenda kudetect zote ambazo zitakuja. So lazima iweze kuangalia ile ambayo imetokea, kama imewekwa ndio ambayo ifanye kazi. No. So hapa itaenda kufanya kazi hii to zero division error. So acha tuweze kurun ni kuonesha hicho ambacho kitakwenda kutokea. To run programu yetu, enter a number, naingiza 5, enter another number, acha tuingize 0 tuone, click enter, na umeona sasa hivi haijaweza kutuletea ile traceback exception error, haijaweza kutokea na tumeweza kusolve na tumetoa error ya kwetu wenyewe ikionyesha kuwa hauwezi kudivide na 0. Tayari user atakuwa tayari ameelewa. Okay? Lakini tayari katika programu hii sio kwamba umesolve haiwezi kujitokeza issue nyingine. No, kwa mfano wacha niweze kuonesha error nyingine ambayo tunaweza kuipata, exception error. Let's say to run programu yetu, enter a number, naingiza 5, lakini another number naingiza D. Okay, kumbuka D sio nambari, na ukiangalia katika programu yetu huku kitakachoingizwa kinaenda kukonvertiwa kuja katika integer, na D sio nambari, itakonvertiwa vipi kuja katika integer? Hiyo ni error. Okay, na nambari haiwezi kugawanya na herufi kama unavyoona hapa. So tuangalie tutapatiwa exception error gani hapa. So hii haihusiani na zero division error. Tuangalie tutapata error gani. Click enter na tayari unaona traceback. Sasa hivi sasa exception error yetu ni value error. Okay, invalid literal for int with the base 10D. Inakuonesha na kupatia mpaka maelezo. Okay? So tutakuja kuona kama ni hivyo, maana yake ni lazima tuwe na exception mbalimbali ili kuweza kudetect zote itakapotokea iweze kutoa kile ambacho tunahitaji sisi user aweze kukiona. Kama hivi ambavyo unaona value error nayo itatubidi tuweze kutengeneza except yake. Na ikitokea kuna error ambayo inaweza kujitokeza lakini wewe hujaweza kujua kwa muda huo, unafanyaje kuweza kuikamata nayo hiyo exception error? Tutakuja kujifunza pia kitu hicho katika video ambazo zinafuata. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu. Leo nadhani umeweza kupata concept na kuona jinsi ya kutumia try na except katika kusolve hii issue, hizi error ambazo zinajitokeza. So ningeomba kama una maoni, una maswali, unaambia katika sehemu ya comment ya video hii, na vile vile usikose video ambayo inafuata. Like video hii, kama bado hujasubscribe basi ningeomba usubscribe YouTube channel yangu ili usiweze kupitwa na mafunzo ambayo yatafuata, ambao ni muendelezo wa hichi ambacho tumejifunza. Tutakuja kuona jinsi ya kuweka multiple except katika program zetu, lakini vile vile tutaenda kuona jinsi ya kuweza kuweka except ambayo itaenda kudetect na kuchukua error zote ambazo zitakuwa zinajitokeza exception error. Asante sana, tuishie hapa, tukutane katika video ijayo.